ni barua ya ndugu Luhaga Mpina kwenda kwa tume ya uchunguzi ya matukio ambayo yalitokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Imeandikwa Luhaga Joelson Mpina tarehe 30 Januari 2026. Ndugu Honorius J. Njole, katibu wa tume ya kuchunguza matukio wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. SLP hiyo hapo yahusu wito wa kukutana na tume ya rais ya kuchunguza matukio wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Nakiri kupokea barua yako yenye kumbukumbu namba SAE 351 527 /01 ya tarehe 21 Januari 2026 ikinitaka kufika kukutana na tume tarehe 31 Januari 2026 kuanzia saa 8 mchana hadi saa 9 alasiri katika ukumbi wa Manyara, Benki Kuu, Dar es Salaam. 3. Utakumbuka kuwa mnamo tarehe 18 Novemba 2025 chama changu cha ACT Wazalendo kilitoa taarifa kwa umma kuwa kinapinga na kinakataa kabisa tume iliyotangazwa na rais kuchunguza matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025 na siku zilizofuata. 4. Chama cha ACT Wazalendo kiliweka wazi kwamba hakitashiriki kwa namna yoyote ile katika uchunguzi utakaofanywa na tume hii. Hatuta toa ushahidi wala kutoa ushirikiano wowote, kwani tunatambua kuwa ni chombo kisicho huru na kinachotegemea maagizo ya serikali. 5. Na hata nilipozungumza na vyombo vya habari tarehe 6 Disemba 2025 ambapo niliunga mkono msimamo wa chama kuwa tume hiyo sio huru na imeundwa bila kuzingatia kanuni na taratibu za usuluhishi wa migogoro, yani conflict resolution strategies and guidelines. 5. Hivyo kwa heshima kubwa na kujulisha kuwa sitaweza kuhudhuria wito huo kwa ajili ya majadiliano. Pamoja na barua hii nimeambatanisha nakala za tamko la chama cha ACT Wazalendo. Ninawashukuru kwa ushirikiano. Luhaga Joelson Mpina, imetolewa hiyo hapo. Sasa hii ni barua ya Luhaga Mpina ambayo ni kwamba hapa inaonyesha na wagomea tume huru ya uchunguzi ambayo inasemekana kwamba walimtumia barua ya kukutana naye kwa ajili ya mahojiano vizuri, lakini hii barua inaonyesha wazi kwamba yeye amegoma kabisa kukutana na tume ya uchunguzi akiwa anasimamia msimamo wa chama chake, chama cha ACT Wazalendo. Pale imeandikwa mwanachama wa ACT Wazalendo ndugu Luhaga Mpina amekataa kukutana na tume ya rais ya kuchunguza matukio ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Luhaga Mpina. Ngoja nipitie baadhi ya comment. Mmoja kati ya wadau ameandika, kama huo ndo msimamo wa chama chenu, nasubiri Mheshimiwa Madeleka avuliwe wanachama kwa kushiriki na kuitikia wito wa tume. Kama kweli hamuitambui, Madeleka alikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kivule kupitia ACT Wazalendo. Mtu mwingine ameandika, ACT mnatafuta nini wakati uchaguzi mlishiriki? Mtu mwingine ameandika, mwambie hata kama hajaenda mambo yataenda vizuri tu. Mtu mwingine ameandika, asante Mungu awe nawe. Mtu mwingine ameandika, kwa hiyo Madeleka hana sifa za wanachama wenu. Mtu mwingine ameandika, acheni kujitekenya, mbona Madeleka kaenda. Mtu mwingine ameandika, mbona Mheshimiwa Peter Madeleka alienda, imeisha hiyo, short and clear. Hizo ndizo baadhi ya comment ambazo nimekusomea kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa ACT Wazalendo, ambapo moja kwa moja nilikuwa nakuletea barua ya Luhaga Mpina ambaye anaonyesha kugomea tume ya uchunguzi wa matukio yaliyotokea kabla na baada ya uchaguzi. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.